bale na jina banaitaka ibwa ya bosuku ata bosenge ibo oya tabotome walanya oji namwese nange twacho hano twacho mumela nibo esi yeto yakone betu twakelelela ibundana na nkoma. Tunaendelea kukamatana na adui. Sasa adui anakuwa mwingi, adui anaendelea kuwa mwingi. Hapa hivi gisi tuko hapa. Kuko wenye ambao wanafurahia ujio wetu na wale ambao wanakwazwa na ujio wetu. Sasa nawaambieni hivi. Wewe mwenye utakwazwa na ujio wetu unajidai. On ne peut en se forçant de passer les murs. Hata ufanye nini hii nyumba ikiwa kidogo hivi fasi ikiwa kidogo, ile migongo ya wale watu unaweza sukuma ile nyumba isogee kule juu wapate fasi? Umbe hautatutingiza hata saa moja. Chenye napenda kuambia ni kwamba uadui ndio kitu tunakuja kupigania. Adui tumumalize. Tutamaliza adui namna gani? Mbona tulikuwa na jitihada za kumaliza adui, lakini sisi peke ndio maadui wa kwanza. Tumekuja kusema hivi, vita vimekuwa virefu. Wakati vijana wote walijikusanya wakaenda wakasema tutetelee nchi yetu. Wakati vita vinakawia kule, wale ambao walikuwa na mawazo ya kusema vita havitakawia wakaenda ona muda unakuwa mrefu, wakachoka, wakaanza kukimbia na masilaha zao wako nazo manyumba zao. Zile silaha na wale watu ndo wale tunafata kuchukua na mwese. Silaha yako ndugu yangu itakuwa ya maana ukifyeka adui ule ambao anasababisha usalama mdogo katika nchi yetu. Sasa wewe unakuwa chanzo cha kuleta ule usalama mdogo. Hapa hivi siku ya soko leo, watu wako wanajiuliza, wanajigusa muvichwa, tutapita njia gani hapa? Na ile silaha ya kusababisha watu wakuwe na mioyo isiyokuwa na uaminifu wakati watarudia manyumbani, kipindi walikuja kulema soko kutafutia watoto angalau, ndio zile silaha tunakuja kukanyaga. Itabeli anyanga ukomo wetu, tunakuja kukanyaga zile silaha. Lakini kwa bahati mbaya ninyi unajua kama kaka yako anamiliki silaha, iko anaenda anahangaisha watu na ile silaha yake, utamficha. Wewe ni adui wa Kongo kuzidia makanika na mwese. Kwa hiyo uwe na moyo wa kupenda nchi. Kama ni kaka yako, uende ukaseme kwa uficho, kaka anakuwaka na kasilaha. Kaka yako hatutamfunga, tutakamata kale kasilaha, tunabeba hako twende kufanya nako kazi. Kama yeye atapenda hapana. Kuko watu ambao waliwahi kugusa silaha hawapendaki watoke pembeni ya silaha. Sawa, mimi gisi nilivyo hapa, uniambia niache silaha, unasema bongo. Unasema bongo kabisa, niache silaha. Juu nikiacha silaha najisikia sina usalama. Ndajisikia sina usalama. Na kwa kuwa mimi nazingatia ile silaha yangu na kusema siwezi itoa. Ni silaha ya kuenda kufanya nayo kazi ya kutetelea nchi, manake tukomboe udongo wetu. Itabeli ukombozi. Kumbe cha maana ni kwamba ule ambaye tayari ameshindwa, amechoka, ameona ilale la nsase liabo ngota bata,
ine kila lusuku maisha milala mbisashi na ocho lushekyo bunduki yobe otowe na obe oebolane na bitu bya bunduki bibi abeto wacha ni bobe wa ema bunduki lakini ngeobo ele yao lombakalwa wasene olio ekundi itetele yabato wa acho be bunduki emango ocho ono akonja wake mwana sholo abe chakonja mwana babwana bwana hapa kuko kope bwa nishaona kope hapa munaenda kugunia ile pesa munaikula ile hailete maendeleo kabisa ile hailete maendeleo hata saa moja na tutaendelea kuwa wa maskini hivi tutakuwa wachafu hivi gisi tunakuwaka wachafu sisi wa maimai na mweze tukipenda kuwa wasafi tuepukane na mambo ya kumiliki silaha isiyo halalika. Hivi silaha yangu inahalalika? Mo kapteni anajua silaha yangu hapa. Anajua silaha yangu. Ile silaha anajua kama ni silaha ya kutetea nchi. Silaha ya liberation. Haiko silaha ya kuharibu. Sasa wewe ungali unamiliki silaha kinyume ya kijeshi. Bwana, tatizo ni kwako. Huko na shida ndugu yangu. Huko na shida ndugu yangu. Zaidi sana napenda kuambia wababa na wamama. Tuko na tatizo moja. Wakati nilifanya mitingi Nyundu, kufika Sanza tukakamata wahalifu. Wale watu ambao wanashikilia silaha kinyume ya mapashwa ya serikali. Kulikuja wamoja, watu wengi walikuja kuwatetelea. Bwana, hawa watu si wakosaji. Hawa watu antuka maneno ya mingi. Lakini nilisema hawa ni avocat de diable. Ni wale waadui wanazidia makanika. Kwanza wao wanazidia makanika. Mtabeleze. Wao ndio wanasababisha usalama ukue mdogo sana. Hii kazi ni kazi ngumu. Ni kazi kubwa. Ambayo kazi hatutaweza kumaliza tusipoungana mkono kwa mkono. Mimi na wewe tukiungana mkono kwa mkono, hii kazi tutaimaliza tafadhali. Hii kazi tutaimaliza. Kwako wewe inakubakilia kaka dada kuonesha kidole. Uwe anere kila pasi kwenye huko, uwe anere wa kuonesha huyu mtu ni mtenda maovu huyu. Ukifanya vile kartie yenu itakuwa takatifu. Itabele takatifu. Ile ni ujumbe ambayo tunakuja kuwaletea. Huko watu hapa ambao wataenda kuinterprete maneno gisi haiko. Sisi tumekuja hapa tunaruhusa manake ni ruhusa rasmi. Ruhusa mzuri. Mkubwa wa Kongo ni nani? Kijana mmoja anaweza kutuambia mkubwa mwenye anasimamia watu wote wa Kongo ni nani? Felix Tshisekedi anajua gisi niko na wahudumia hapa. Ile mjue. Msikuwe watu wa kwenda kupanda ndago wakati wenzenu wanapanda mbegu. Sisi tunakuja kupanda mbegu lakini wapandaji wa ndago wanabakia pale. Kama wewe ni mpandaji wa ndago ndugu yangu ujue kama wewe ni adui wa Kongo. Lakini mdharau Kongo na muita ni maskini. Kama upendi Kongo wewe uko kama upendi Kongo wewe hata mbinguni hautafika na kula pia. Lakini kama unapenda Kongo lako hata Mungu atakusamehe kosa zimoya za bulozi, za bwizi. Juu ulitetelea udongo ambao amekukabidhi kwa hamu. Kumbe upende Kongo na hata mbinguni utafika. Na mweze. Kupenda Kongo haitakuwa hii ya kusema literature. Tunasema tunapenda Kongo, tunapenda Kongo. Kupenda Kongo ni matendo, si maneno. Naweza kusema napenda Kongo
kisha naenda kuwinda mkongomani mwenzangu na mtendea vibaya. Eske pale vile napenda Kongo? Kupenda Kongo ni kupenda ndugu yako, upende baba yako, upende mama yako, upende kijana mwenzako. Ile ndio kupenda Kongo. Kama Mungu alitupatia hii udongo, tuna defendre udongo. Eske udongo ni nini? Hii udongo hii ya majiwe na matope ni nini? Lakini udongo ni huo. Mnaona udongo? Huo ndio udongo. Umma ndio udongo. Population ndio udongo. Sasa wewe unasema una defendre udongo na population kunaitesa. Una defendre udongo? Hapana. Donc tu dis un mot et son contraire. Chenye napenda kuelewesha ni kwamba ukiniachia hii kazi unafanya makosa, unadanganyika. Tufanye hii kazi pamoja. Tufanye hii kazi pamoja. Napenda kuambia kwamba musiende kuinterprete makosa. Musiende kuinterprete makosa aseme tuliona jeshi la mzee Kibukila mtetezi tayari wamekuja kujiunga kwenye jeshi la serikali. Hapana, sisi hatujiunge na jeshi la serikali. Bali tunakuja kusafisha barabara. Tulete wale wahalifu, tuwapeleke kisha nchi bakie na amani. Kile ambacho nitawahakikishia ni hiki. Kile ambacho nitawahakikishia ni hiki. Sisi tulishavumilia. Sisi hatutatoka porini kabla adui hayaenda kwa Rwanda. Wakati adui atatoka Mkongo anaenda kwa Rwanda, sisi tutahakikisha kwamba nchi yetu inakuwa takatifu. Tunarudia sasa, tukue kula ndagala na watoto na muweze. Upeleke ujumbe unaosema kwamba hawajakuja, wanakuja kusensibilize, lakini wanarudi waende kutenda kazi ya ukombozi na muweze. No mutoche bino babondo bale ano. Ole wakelole me akendalo. Ayo alandalo ya kareti sato. Situ kareti sato ale machozi. Abyala karemo. Singe chibele chose cha omba. Icho bochibwa beni. Betu tatu ataka tobo chibweba ongo. Betu tocha enefula mutakele nune byangene na mubola niho betu to mpaka toche enefula muisho enefula to echa muisho ebe twachocha lombaka to na ocha nefula ta enawa to bochi baba ongo na muwese bo eyo muelewe lombaka timuma mwana chino telefone chile motendano na ruhusu benu mutomecho kila hatu. Bale bola ya baungwecho na lenu sauti lele motendano baungwele. Lombakata muye mwatenda ele ya saba. Mutende eto eleo. Eto achanga ono leli chol olonda. Bale ba desertere beto te mluga ye farasa ba desertere. Bose ba umato ole wa ochwa tatwachu choka nganto nkoche ngewa ochwa obe uyi ane yao na lebi ochwa lakini ela bunduki ela olushela bunduki tunganwe ole wakati wafaa na wakati wasafaa. Bacho atenda nivo wakanisa bacho atenda nivo mahubiri na nyimbo zitanyamanza. Hii ni mahubiri. Wabembe wanasemaka atondelwa hata ikyo chikobo lembo.
Wakati mimi nakuja kukuambia bwana toka mwa hivi, na ukikatala utakuta neema inaenda. Tafadhali nakuambia utakuta neema inaenda. Kuna wale ambao wameneemika, wameshikwa wakiwa wezi, wanapelekwa kwenye Central. Lakini wewe kwa bahati mbaya hautapata ile nafasi ya kwenda ku Central. Wewe bahati yako itakuwa kurudi kwa Mungu. Ukirudi kwa Mungu utaonekana tena? Na hiyo nawaambieni njoo azimio ya mwisho. Azimio ya mwisho ni kukamata na kumaliza. Kama walifu hawapunguki na mabaya haitaisha. Kama walifu hawapunguki na mabaya hayataisha. Unaenda ku Central, unaenda fanya 4 jours, unakuja unakuwa kufika kukifu. Wewe njuli ni staki wewe. Otaleleo be mwikolo sasa. Bwana, ni kukamata sasa na kumaliza. Tuone kisi utakuwa sema otaleleo be mwikolo. Na waambieni hii ni decision ya mwisho. Na wakati niko nawaambia juu ya neema, hii ingali wakati wa neema. Mufanye kama ni kuleta kwa uficho ili watu wasijue kama ulikuwa unashikilia silaha kinyume cha sheria. Kuja nayo mfukoni, ukuje ukaturemetre nayo. Hauna tatizo, nakwambia hautafungwa. Unatuambia muniandikie kibali mimi niishi huru kumungini. Pale hakuna tatizo. Nashindwa na maisha ya kijeshi. Leta silaha yetu, leta kale kanguo ketu, utuletee na we uachane na si. Haungamae zambi zake na kuziacha amefanywa. Tutakusamee. Lakini wakati wewe unaenda kukamatiwa sasa kinyume, kuharibisha hivi venye tunakuja kufanya, ujua unakosa bahati mudunia. Ile uelewe unakosa bahati mudunia. Na waambieni kwamba mushike hii maneno, musiyatafakari mubaya. Muyatafakari kama vile tunavyowaambia hayo. Sasa naenda kuwaambia kwamba kuna muda sasa wa kuwaonesha hii process imetoka wapi. Hii ya kutuma mpaka wanajeshi wetu watu wanakutanana. Ni vitu vimeanza muda mrefu, lakini wewe haujui. Wewe huko unasinzia, lakini mimi sisinzie. Nakosa kusinzia juu napenda inchi. Wewe mwenye upende inchi unaona ukishiba ndagaa unasema leti ile Android nitume message Bulaya. Ila iko kupenda inchi. Kupenda inchi ni kutumikia na muweze. Basi tutakwenda kumkaribisha musika mwenye anapana hivi bibuyu. Apatie kibuyu mtu mwenye atawaambia habari jinsi tulianza hii processes na mpaka kwa leo hii matunda ambayo tunakula kwa leo. Na waza soko ya